nsi mia de maizi mungu. So mia mungu anbe kalma layini. Kalma layini numie waye morais waye maizi mungu arjanliye amani na usalama harmanisi yetu. Harmal su alalo nitahe nufuariye na uraisu wa idawla. Manaza kwelu bangandamu tramia mwezi mungu uraisu wa idawla uo astahaki afuariwe. Uraisu wa idawla kastahaki apulweshewe. Mana uraisu wa idawla harmansi uo umoja be maguvernoro ujwa kawararu. Wasalia zihoju waka wengi, beuraisu wansi weka umoja, na vavu velomba we umoja ike ilazimu, wea ilazimu wea stahiwa, tukuziwa, hafadhiwe. Basi wamleon sumfuaria. Na vavu naikana sumfuaria, maana takarbu na maraya, tikia soti nyengi za maraya. Na sumfuaria uraisu wa idawla, na haivu numjua mba wea mtu wapereho, haivu numjua mba wea mtu muema, na sirmal do mwaha ma 2020 randi sao mwaha 2021 simfuaria rumnumie akemtu wa husulihisha ile randi se mwaha 2021 harma samaha na suluhu la taifa hafaida ya amani na usalama wa nsi yetu. Sifikira mbayo karavira mana tamwezi mungu ne asirambia baanda audhu billahi mina shaitani rajim wa in taafu wa tasfahu wa taafiru fa inna allaha afuru rahim. Arsamin mba wa raisu wa idawla yintongoyu waewe kiwahe de mwenye huishinda ifanye. Mana za kwelu nsamin mba imahakama yatu ishindri haharuma ala lo. De mana zaidi ya mahamili karapara habari yala wanana imahakama na waedo umuhu wa haruma imahakama yatu. Waedo umuhu wa imahakama ya Komor, Vaursi Mtsahar, Sumfuaria, Trongoyo, Arveyo, inshallah. Amsamihi mwanyahe. Na wafana maorde wa mwanyahe mraisi mzaman Ahmed Abdallah Sambi. Na wafana maorde wao wakati ilio mba leo ta wao wafanya stand wazii za huwa. Nwa spara tanafasi chwe wa itawa hika harmu wa hila mwenze. Wao nsifikiru mba wastahamilu wastahi sharia wa hukamba wabaki harmu wa majumba watulatopara leo. Mahakama labda dikafanya zao za lazimu. Basu sumia vailu mba wea ujumu wa mahakama. Wedo umuhu wa mahakama. Ajalie shawiri wananyahe. O na hafaida ya amani na usalama wa nchi yetu. Swala la mwisho la ho namta na tuvenza rizie bao. Swala la swash tukufsha tusha maore na wana wa Komori. Iliomba kula siku ofa baharini wao na maore na otolwa maore maori zintukasina maana maori tuanadamu. Nmuze na nambie wa nanyatu wa Komori. Amba hakika lo suala diro mana wami den liyo harma shiswa shanzuan. Wami den hasibu wafu. Pasi nsuwa jidamba karviti haraka haraka mfumo. Mba kawafa wantu wazidi 10 bahari nwavu. Tavozu zileo kapara suki atano. Wantu wazidi ya 18 wafu bahari nwavu. Harma wantu 18. Harma wantu 21 wantu wararu. Wavu kashuka mwasi. Na vavo zimba za matangazo wanyu, kamlagua za tongozo, kavasi majurnali, kawanjia tongozo. Wakati ilio mba leo, usikitifu doovi, leo mwana mkomo rastaha endri hae Komori maore. De mjeni ilio mba darenga afakuwa awa arava ishuashi showe, leo dalio mwenyeji afanyo na ishari ya shaharma ishuasho. De wasi hunu ilio mba rtojoro ngomba wa arshinde hasibabu ya zinguvu za he. Mana wae kwelua na nguvu, be wasi rikoza uwana atu kula siku na ananya atu na antashu watu wafao baharini vavo. Mauri karsina taroho ilazimu ruwezi tahurongwe ntongwe si irongwe. Nsifikia mba wakatu uja ya wasufanya hisabu ya wafu watu. Mana naikarifanya hisabu ya wafu watu.
riwansia na wakati wa homilia dua mana hakika wao tuzo rongomba wao ma si harma islamu rongomtini mashahid donc wao antu wao ilazimu ruamile dua mana na kam rais mzamani Batu Ahmed Abdallah Abderrahman akarambia mkondo yetu na wazungu mkondo ya mare basi watu wa wanao mkondo ya mare huyo de wananyatuo wafa baharini maana wao kiwa leo do anyesao bahakike maore hiyo yatu ukamba wataru afi vava hotawe ende maore yesi ingia harma itare himba hakike maore yatu na asira tari wan wakomoro wakomoro aliotaru afi hasibabu ya insi yatu na hiyo hiyo harma isharia mbulu watani minal iman mtavenzo watano he waizu wajitoli ya fidia ahude ilia na naikafu vavo waizu wafacha hidi na vavo de natovenza hakika risu alalini lihedewe voba oni rizuo wantu wafa vavo Paro ramuha disita wananyatua wazungu wao, riwambi yemba atahupara lirazini wantu kathade rawalata wanawatu. Hakika yontungu muhimu ya lazimu rijuwe. Na yontungu wasurto chindo rifa nye ringie malagoni, rihasibu, womba avani nyangu wakati katha, wantu wangavidu wafaba harini wakonda maore, yorto chinda wakomora yukubaliana, harumu wakati cha chintungu rifa nye. Pare listi rijuwe yo, sukua wantu wao, wahanya, wantu wa hifa, halu harumajiadi, wao jao waisherehua, wao wantu wa lazimu waisherehua, waisherehula wajao, manao wantu wa maore halu sherehuo. Wakati batu Ahmed Abdallah Abderrahman afa maana waida akiambela renge arva beramu komori hakika wantu ordoi lazima washereulo wajao maana wao watia wasika toparalewe nkondo hiyo iri lio duniani wantu pia walaguao amba hakika maore ya komor na ye lazima ije komor labda yetu tungese wionese haya tama wananya tu wanzanu watu wa Faransa waelewe mba hakika yote yake bena ikakarsujo taenda dio wa wafu watu rahirongomba kumorongomba wararu maana wararu waode wa waelea washuka maore bewa washuka uzimu wakaswa hasibu wawaregi anzuanu hunu wadiwa hunu wakaswa hasibu Wafo bewe wantu watujo zikwelu wadu wan malago ili mba wantu wala wadu watujo zikwelu. Sifiki mba yu hazi ya lazimu ifanshe na ya ushanshuwa na wantu wadu marangina. Nisumu shukurian na munga turijangalea inshallah zoe ili mba rarongwa vani zike na khairi na insiatu. Zitukuze, zisipweshewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.